vikwazo vile vimefaidisha, lakini akasema kwamba ikifaidika Tanzania imefaidika Kenya pia, kwa sababu Kenya na Tanzania tusishare au tusigawane umaskini na udhalili, lakini tugawane utajiri utakaofanya kupitia kufanya biashara. Lakini la tatu ni mikutano au mkutano wa nne wa tume ya pamoja ushirikiano ambao ulikuwa ufanyike mwezi August, lakini kwa sababu ya mambo haukuweza kufanyika, na tumewataka mawaziri wetu wa mambo ya nje, Mheshimiwa Tax na Mheshimiwa Mutua, wakae baada ya wenzetu kuthibitishwa, waitane kisekta, wazungumze, wakutane kwenye JCC, alafu wazungumzie mambo mengi ambayo yapo kwenye ajenda zao ambayo nataka yazungumzwe na yachukuliwe hatua kwa haraka. Jambo jengine lilikuwa ni kuangalia zoezi la kuimarisha mpaka wa kimataifa kati ya nchi hizi mbili. Ni vyema, kwa sababu tunarithisha watoto wetu, watoto wetu wajue mipaka ya nchi zetu imepita wapi, ingawa kiutamaduni, kidamu hatuna mipaka, lakini tuna mipaka ya kiutawala. Wajue watoto wetu mipaka imepita wapi. Kazi hii ilishafanywa vizuri, tumemaliza awamu ya kwanza, na sasa wataalamu wetu wende wakakae kuangalia uwezekano wa kuendesha zoezi hili ya awamu ya pili. Lakini kuna mradi wa bomba la kusafisha mafuta, kusafirisha gesi asilia kutoka Dar es Salaam hadi Mombasa, mradi ambao tulisha saini makubaliano pamoja na Rais Uhuru, lakini Rais Ruto ameubeba kuwa ndio mradi wake wa kwanza atakaoanza na Tanzania, bomba la kusafirisha gesi Dar es Salaam kwenda Mombasa. Tumezungumza pia kushirikiana kudhibiti vitendo vya uhalifu vinavyovuka mpaka, na hapa tumekubaliana kuwataka vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kushirikiana kwa karibu na kuzungumza, kuangalia mambo ya makosa yanayovuka mpaka, madawa ya kulevya, uharamia, poaching, kwenda kuua wanyama, ujangili, lakini pia masuala ya kusafirisha watu au human trafficking. Tumetaka wakae waangalie kwa nchi zetu hizi mbili tutayafanya vipi, kwa sababu tumekuwa tunapata sifa mbaya ya human trafficking, wakati wanaosafirishwa sio wa Tanzania, sisi tunakamata tu, lakini wakifika kwetu rekodi za dunia zinaiona Tanzania au Kenya. Kwa hiyo inabidi tuangalie vizuri. Lakini jambo jingine ni kushirikiana katika masuala ya kikanda na kimataifa, na hapa tumekubaliana kuendeleza ushirikiano mzuri na madhubuti kwenye Umoja wa Afrika, kule UN, lakini hasa ndani ya Afrika Mashariki, kwamba Kenya, Tanzania na Uganda ndio viongozi wakubwa wa jumuiya hii. Kwa hatuna budi kushirikiana ili wanaoungana nasi wakute kuna ushirikiano madhubuti uliojengwa nasi. Waheshimiwa na ndugu waandishi wa habari, kwa ufupi hayo ndio tumezungumza kwenye mazungumzo yetu ya wawili, lakini pia kwenye mazungumzo ya pamoja na wataalamu wetu, na kuna machache ambayo nimeacha Mheshimiwa Rais Ruto atayaeleza vizuri. Karibu sana.